utaanza kuongea kinabii. Mimi ni nabii. Mimi sio mchungaji. Mimi sio askofu, askofu yule pale. Kinachofanyika hapa ni Mungu wa kweli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa baba zote. Natokea sehemu za Kigali, Rwanda pale Kimironko, nikaona nifike mahali hapa Arusha kupokea upako na nguvu hii. We greet you from the USA today. I love Prophet GEORDAVIE'S. Mheshimiwa Nabii GEORDAVIE'S ni anazungumza, inaonekana kama maagizo aliyopewa na Mungu. Haogopi, inaonekana ni mtu anayejiamini. Kazi anayoifanya anaifahamu vizuri. Kwa hivyo anakuja tu kutamka kitu ambacho amepewa. Yaani kama anaposema na kufungua, aombi sana, afanye kazi kubwa sana ya kumwombea mtu mmoja, anamwambia mtu neno lake la Mungu, anaondoka na mfuata mwingine. Kwa hiyo kazi inakuwa nyepesi. Ninachotaka kuwasihi, muombeeni baba. Hii sauti Mungu aihifadhi Tanzania. Hivi sasa Kenya tunalia kwa sababu Mungu alitupa watumishi lakini hatukujua kuwatunza. Maneno machache, kazi kubwa. Na mimi nimeziona kazi hivi. Kumbe ukilishika lile neno analolitamka, unafunguka. Leo linasema Mungu katika mwili. That's powerful. God in a flesh. Mungu katika mwili au Mungu ndani ya mwili ni shida. Haeleweki. Hata kaeleweki, hakubaliki. Narudia. Mungu ndani ya mwili, Mungu katika mwili hakubaliki, haeleweki, ni shida. Naanzia hapo. Siku zote, kwanza wangapi tunakubaliana ya kwamba Mungu ni neno? Okay. Mungu ni nuru. Tunakubaliana kwamba Mungu pia ni nuru. Unakubali kuwa Mungu ni neno? Hapo mwanzo. Ah, labda nitawaambia baadaye mtoe na mnye mistari. Huenda sitatoa mistari mingi. Huenda mimi nitahubiri, nitaongea, wewe utakuwa unatoa mstari. Tunafanya kichuo zaidi. Imeandikwa wapi hiyo? Yohana? Moja mstari? Soma. Mimi naongea, wewe unasoma mstari. Tena unaipekua, wakati naongea unajua hii neno limeandikwa mahali fulani. Leo tuko kichuo zaidi. Siku zote neno linapovaa mwili halikubaliki kwa wanadamu. Hebu niangalie hapa kila mtu. Narudi kwenye somo. Somo linasemaje? Mungu ndani ya mwili au Mungu katika mwili. Nimekasema siku zote kwa kuwa Mungu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, nikawaambia huo mfano. Na neno alitoka kwa Mungu, tunaelewa yote haya. Neno mwenyewe alikuwa ndiye Mungu. Tunajua haya yote, si ndio? Siku zote neno la Mungu au Mungu anapovaa mwili wa binadamu ni tatizo. Ndio kuna kuja maswali mengi. Nani kamweka yeye kuwa msemaji? Kwa sababu gani? Mungu amevaa. Paka hapo tunaenda vizuri. Ukivaa, Mungu akivaa mwili, mwili wewe ukiangalia unamuona mtu, ukimwangalia unamuona mtu, lakini ndani yake Mungu anaongea.
Paka hapo unanielewa? Wewe unapomwangalia unamuona ni mtu. Mara nyingine unaweza ukashindwa hata kupokea ujumbe anaokupa. Kwa sababu unapomwangalia katika mwili unaiona historia ya maisha yake. Unamkataa. Unapomkataa, Mungu ndio kamkubali. Usisahau hiyo point. Siku zote neno linapovaa mwili au Mungu anapovaa mwili hakubaliki na wanadamu. Usisahau hiyo point. Nataka uibebe, uikumbuke muda wote ninapoendelea kuongea. Kwa sababu wanadamu wangetaka malaika aje au yeye aote ndoto. Na yeye akiota ndoto atataka kukuambia nimeota leo malaika. Who cares? Lakini ukimwambia kwamba huyu ni nabii wa Bwana anasema nani kamtuma? Hakubali. Anakataa. Mfano mzuri ni wakati wa Yesu na manabii. Ninyi sasa mnaelewa historia ya manabii, maana nimeiongea sana kwenu miaka yote. Hata historia ya Yesu mnaijua vizuri sasa hivi. Wangapi wanafikiri kuwa Yesu alikubalika 100%? Wangapi wanafikiri? Wakati wake yeye mwenyewe walimchukulia kama ni mwana wa Yusufu, mtoto wa fundi seremala, na dada zake wakawa wanawajulikana wako pale, na kaka zake wadogo zake, kwa maana hiyo walikuwa wako pale, walionekana wote. Hakuna mtu alikuwa tayari kumkubali. Hakuna mtu alikuwa tayari kupokea neno alilolileta, ujumbe alioleta, kusudi alilolileta. Kwa nini? Mungu katika neno, Mungu katika mwili hakubaliki. Neno katika mwili ambaye ndio Mungu hakubaliki. Siku zote mwanadamu anataka yeye ndio aambiwe na Mungu. Sio mwingine. Akiambiwa mwingine atumkubali, lakini yeye akitokewa anasema nataka niwaambie ushuhuda. Leo nimeona mwanga umenitokea ndani ya chumba changu. Anataka kueleza kwa moyo wote, kwa sababu anaamini ni Mungu kamtokea. Lakini wakati hajatokewa, mwingine akitokewa kieleza, hawezi kukubali. Yesu alikataliwa. Mnajua kwamba Yesu alikataliwa? Baadaye Yesu anasema, basi kama ni hivyo, mtawatambua kwa matunda yao, na sio kwa jinsi watu wanavyowasema. Now you judge a tree by its fruits. Unaweza kuutaja mti kwa matunda yake. Sio kwa jinsi katika ule mti kuna majani mengi yameota. Narudia hiyo point. Kama kuna muembe uko hapa umeota vizuri, embe zake unazitamani, na hapa kuna miti ya miba, haikuzuii kufikia muembe. Come on now. Utafanya kila uwezavyo. Hata wakati unapita unachomwa na ile miba, unaikata, unachoma, unaikata, lengo lako ni kufika kwenye
kwenye maembe. Mimi umeona maembe paka mate anakutoka hii miti miba nini utafieka utakanyaga utahakikisha umefika kwenye maembe. But the problem na shida squeeze ni kwamba watu wengi wanaogopa kuchomwa na miba kufika kwenye maembe. Wakishaona miba na maembe yako pale sasa tutafikaje? Wewe una miba yote hii imeuzinga muembe. Heri tuache tu. Wewe una maneno yote haya yanayosemwa mtu wa Mungu. Heri tuache. Biblia inasema Yesu alisema mtawatambua kwa au niseme mtatutambua kwa matunda yetu sio kwa jinsi watu wanavyotusema. Hata Yesu mwenyewe alijiweka wakati mwingine akasema okay, kama mniamini mimi kama mtu aminini matunda yangu, yani kazi zangu. Judge me by my fruits. Kama ikiwa umeamini mimi ni muembe, ukaja ukachuma, alafu katika kuchuma ukala ukagundua kwamba ni tunda la michongoma na sio embe, ukingata tu kasema oh no, pale kuna matatizo. Lakini kama ni unaamini mimi ni muembe, ukachuma ukala ukasema embe tamu, hivyo ndivyo unavyotaka unavyotakiwa kujudge, not by what people say. Tatizo la sasa hivi ni kwamba watu wanahukumu watumishi wa Mungu wa kweli kutokana na maneno na sio kwa kazi zao. Oh, unasikia watu wanasema. Mbona hata wewe watu wanakusema? Hata baba yako anasemwa. Hata mama yako anasemwa. Kwanza tukitaka kuchunguza historia yako tutakuja kugundua kwamba unavyopinga nabii wewe mwenyewe umezaliwa kama mtoto wa kambo. Na tuanzie hapo. Kama ni pepepepe, tuanzie hapo. Mwambie mwenzako acha hizo bwana. Oh, nimesikia mchungaji mmoja anasema hakuna, kuna mtu aliuliza swali, hakuna manabii. Well, wenda hajasoma shule.
Uenda hata kusoma hajui. Au akisoma hivi macho yake yanaruka herufi yanasoma zingi. Kwa mfano mama anakula anasema anakunywa. Hasemi mama anasoma mama anakula anasema anakunywa. Mbona hamna neno anakunywa? Nimekwambia mama anakula. Unasema mimi naona anakula anakunywa pale. Unapoenda huu mfano mzuri. Unapoenda hospitali kuchekiwa macho huwa wanakuketisha chini, wanakuwekea maandishi mbele. Wanakuambia ebu soma hizi herufi ndio yanakuja matatizo. Mahali pa anakwenda unasema naona kama panasema njoo. Dokta anasema oh, ana matatizo ya macho kweli kweli. Kwa Efeso 4:11 inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Wewe unawasomea watu naye alitoa wengine kuwa wainjilisti, wachungaji, manabii na nini? Hiyo sioni hapa mimi. Naona tu wainjilisti, wachungaji. Matatizo hapa. So you judge a tree by its fruit. Well, kama tunamjaji Yesu kwa maneno au tukimjaji mtu kwa maneno watu wanayosema, then wote hapa tukubaliane kwamba Yesu hafai. Niangalie. Kama tunakubaliana kwamba tunaweza kumhukumu mtu kwa maneno watu wanayosema na sio kwa kazi zake, basi tukubaliane kwamba Yesu hafai. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu aliyesemwa sana vibaya kama Yesu. Aliambiwa anatoa pepo kwa mkuu wa mapepo. Umewahi kusoma hiyo? Na mengine mengi. Lakini sisi tumemwamini, sisi tu katika watu 1,000, sisi tukavuka pale tukaenda tukala tunda tukahakikisha ni tamu. Ndio tunda lenyewe. Tukaamini. Tumeamini, tumethibitisha. Yohana 17:17. Baada ya kuwa umeelewa kwamba neno linapoingia katika mwili halikubaliki na watu, Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kumbe tunatakaswa kwa neno. Neno lipi? Neno lile. Hapa nataka unisikilize. Tunatakaswa kwa neno. Narudia. Tunatakaswa moyo, dhambi, makosa, kila aina ya upotofu kwa neno. Neno lipi? Biblia. Mbili, neno lililotamkwa na nabii wa zamu wa siku. The prophet of the day. Kwa zamu yetu mwaka huu 2015 tunaongea katika karne ya 21. Habari za Geordavie Mtanzania, jinsi Mungu alivyompaka mafuta. Habari zake zikaenea huko na huko na huko mpaka ngambo, na watu wote wakaponywa kwa hilo neno la nabii, ambaye kwa zamu yake alikuwa ni nabii mkuu. Yaani niko nabii mkuu hata sasa. Na unapoenda kudai pension kwa nyinyi mliostaafu, usiti wala huna wasiwasi kusema kwamba mimi nilikuwa mfanyakazi wa serikali, naomba pension yangu. Kwa nini? Unaamini. Na unabii anajua kazi yake, anajua yeye ni nabii, anaongea with confidence.
Hawezi kuongea alafu akasema lakini mnisamee kama nimevuka viwango vya utumishi. Wenda mimi nikamuinjilisti tu lakini mnisamee nimeongea maneno ya kinabii. Uatakase. Kwa hiyo nikikwambia wewe umetakasika kuanzia leo. I mean, man, lazima uamini kwamba umetakasika kuanzia hapo. You are a new creature. Unachosema asante Mungu kwa sababu umenitakasa kwa neno la mtumishi wako, nimetakasika. Lakini badala yake leo tumekuwa na dini ya kwamba ukitaka kutakasika ni lazima mtumishi akwambie rudia maneno haya. Sema Yesu Kristo nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. That's the old school. But the new school, na kama ujui haya yote ninayoongea ndio chuo. Mwambie mwenzako baba ameanza kazi, yuko kazini hapa. Syllabus imebadilika, mwambie mwenzako kwa Kiswahili sijui mnasemaje. Syllabus kwa Kiswahili inaitwaje? Mtaala. Mtaala umebadilika. Watakase kwa ile kweli nabii akishakwambia. Nimekufutia maovu yako yote kwa mujibu wa serikali ya ufalme wa Mungu. Yani unatakiwa uende unarukaruka kwamba umefunguliwa kabisa. Unamshukuru Mungu unarukaruka kwamba ah, Mungu umeniona, nilikuwa na mizigo, umenisamea, umenifungua kwa neno la mtumishi wako. Badala yake watu leo wana struggle kuondoa uchafu ndani yao wao wenyewe badala ya kuliruhusu neno wanalotamkiwa liondoe uchafu. Na unapo struggle kuondoa uchafu wewe mwenyewe ni kazi kubwa zaidi kuliko neno unalopokea ukiambiwa you are free. You are free. Uko huru. Umetakasika. Umefunguka. Nataka niwaonyeshe process ya kutakasika. Nataka niwaonyeshe jinsi ya kutakasika ninapomaliza somo langu. Okay. Haya ni maji machafu yametoka mtaroni. Inawezekana ni dhambi zako, makosa, maneno mengi ulionayo, wivu, chuki, masimango, matusi, kijicho. Sasa ngoja nikuonyeshe. Naomba glasi hapa. Hii glasi ni kama moyo wako. Sawa? Mungu anapotengeneza moyo wako anakusudia uwe safi kama hii glasi, safi kabisa. Hauna uchafu. Lakini yule unayemruhusu kuingiza kitu ataweka. Kikiwa kisafi itakuwa faida kwako. Kikiwa kichafu itakuwa hasara kwako. Lakini kwa desturi ya wanadamu mioyo yetu huwa ni michafu. Haya, tuanze, hebu shika. Umetukana kidogo. Umefanya dhambi fulani tena imeongezeka, labda umezidi kufanya kila siku tu uache hiyo. Inazidi kuongeza. Umeona wivu, kijicho kidogo, umetukana mtu, umeua, umempiga mtu. Sasa, anza kuweka. Haya maji ni neno. Sawa? Yawe ni neno la umesoma kwenye Biblia, au neno
nabii alilokutamkia yote yana nguvu sawa, neno ni neno. Sawa? Akikwambia kwamba kuanzia leo umefunguka, weka. Basi. Kuna tofauti kubwa. Eh? Lakini umefunguka hapo. Hamna tofauti kubwa, lakini ndani pamekuwa deposited, kuna neno limewekwa. Kuna neno limeingia ili kufight uchafu ulioko ndani. Lakini neno hili litakuwa dhaifu endapo utakuja kwa nabii siku moja ukatoweka. Ndio maana Biblia inasemaje, neno la Kristo nalikae kwa wingi. Weka kwa wingi. Weka. Nyanyua juu, weka kwa wingi. Weka tu kwa wingi. Neno unakuja kwa nabii kesho, kesho kutwa, siku ingine, siku ingine, siku ingine, siku ingine, siku ingine tena. Mwezi uko na nabii, mwaka wa kwanza, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, endelea kuweka. Mwaka wa saba, mwaka wa nane, mwaka wa tisa, mwaka wa kumi, mwaka wa kumi na moja uko na nabii. Ngoja sasa. Sasa nataka unisikilize. Umeona haya maji? Moyo, hebu tenganisha usafi wa haya maji na glass moyo wako. Ukiangalia haya maji na moyo wako, kuna tofauti ya weupe? Ina maana neno limefanya kazi.